Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK katika eneo la South Rift limetoa wito kwa Wakenya kuishi kwa amani na umoja, huku siasa za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti zikipamba moto. Baraza hilo likiongozwa na mwenyekiti wake katika kaunti ya Samburu, askofu David Lebarleiya, limewasihi wawaniaji wa vyeo vya kisiasa kuendesha siasa zao kwa amani bila kuzua rabsha. Hata hivyo, baraza hilo pia limetoa wito kwa serikali kuingilia kati kusaidia Wakenya ambao wamekumbwa na baa la njaa. We know now there is a lot of campaigns around, and we have resolved that we will have to talk with our people, our Christians, and the public in general to ensure that they maintain unity and that the political class and the political players should conduct themselves in a way that respect the values of our nation, our county, and in our community. We expect everybody to seek thoughts peacefully without interfering at the peace and the harmony